President Uhuru Kenyatta akonyitete ugeni ya rumiriri ya kanitha wa Namayo Faith kuma mwena wa Nyanza na nikuo oire mwerekera wa kuria ria marahotirwo githurano-ini kia Wamũrani metikire amuri ni itua ria aikia kura. Tukubali uamuzi wa wananchi kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na msitusilaumiane, huyu ndio alifanya mimi nishindwe, huyu ndio alifanya mimi nishindwe, huyu. Ritana riri riukite oriri ateti gakundi aria matanakenio ni maumira ma ithurano cia Wamũrani mathiĩte na mbere na kuga ni mekuma ciama na makorwo makĩrũgamia githurano kinene mari andu kiumbe ya kwamba mwananchi ameanza kuelewa na kujua that the power belongs to him. It does not belong to the leader, it belongs to the people. Hamwe na kunyitanira o na gukenanira, President nioririete kia kanitha ucio wa Namayo aria magutongoretio ni muthikabu wao Caleb Olali makorwo na wendo wa kuhunjia thayu guothe bururi-ini muno mahinda maya ma mwaka wa githurano. Na jukumu kubwa yenu nyinyi kama viongozi wa makanisa ni kuhubiri hiyo injili ya amani. Amani, umoja na kuheshimia mila tofauti tofauti. Kahinda-ini o kau etikia ya mari na gikeno nimerire President gukamunyita mbaru githurano-ini kinene. The recent economic indicators have indeed marked your performance excellent. And we believe that as at now, the patience and tolerance embodied in your style is what this country needs to make it better. President nirigite gushera mwena wa Nyanza na kirira aikaria mwena ucio no aricera ringi. Handu-ini ha Inooro TV nititagwo Winrose Wangui. Asante. Asante.